السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نعم tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika saumu hii ya leo ya siku ya tisa tumeweza kufanikiwa kuletewa sadaka na ndugu zetu wa kundi linaloitwa Al-Khairi Community kutoka mji wa Maskati Umman likiongozwa na ndugu yetu bwana Nasor pamoja na wenzake kwa kutujalia kutuwezesha kutuletea sadaka hizi ambazo ni package 120 na kila familia moja insha Allah wataenda kunufaika watu nyuma ya familia hiyo zaidi ya watu watano. Lakini tukiangalia kwa haraka haraka kwa familia za leo watakaochukua ni 120, kuna watu zaidi ya 600 watakaoweza kunufaika kutokana na sadaka hii. Na kama tunavyoona sadaka zenyewe tulizoletewa ni mchele kilo 5, sukari kilo 1 na mche wa sabuni mmoja sambamba na mafuta ya kula lita 3. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie ndugu zetu hawa bwana Nasor pamoja na wenzake na kundi lao kwa jumla Al-Khairi Community kutoka mji wa Maskati nchi ya Umman. Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie kwa hichi walicho tukumbuka. Lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala waendelee kutukumbuka na mwakani tena ili tuweze kunufaika kutokana na wao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kuwapa ziada kwa hiki walichokitoa kidogo kwetu sisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين واحفظنا فإنك خير الحافظين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.